tunaona bahari. Kuna mzungu. Unamwona? So, najua mzungu anakuwa na pesa. Unajua hivyo? So, tunafaa kuwa na deal. Uende. Usifanye wewe ni ofan. Sawa. Tutoa kitu kwa mnyasi. Raji ya story. Hey! Kami itakuingia. Mkuri na pesa. Kia tani. Kwa sigilu. Kuna pesa hapana, mimi hustler kama wewe. Kuna hata shilingi moja. Unachomeka najua Kenya pamoja. Umeboeka. Wakati wangapi? Hello, Mzungu. Mbari. Nzuri sana. Aya. Niambiwa nikupia pesa. Eh, tutanipia pesa na. Unaulisa huyu hakuna hata kidogo. Kwani hakuna pesa? Naongea huyu kama mimi hasa kama wewe. Kila kwa kuna pesa mara ni tumatuma hapa. Kwa nimeenda. Hi guys, this is me Yang Chao. I'm here with Julia. So please subscribe to his channel, Julia Comedian. And he's a very smart boy, he's only 5 years old. We have done some content together and we had a good time. So please support him. And our penda sana, asanteni. Kindly, let's go and support this kid. Channel yake ya YouTube ni Junior Comedian. Junior Comedian. Kindly guys, and make sure ume subscribe na umebonyeza kengele, itakuwa fresh sana. This is my kwako. Let's support this young talent. Shukran.